Come here, madam. Aye, you don't do that. Kunja kuno kulizua siti kuzua kuti mvula ibwera liti mwenive sasa ndizofunika tizi samala kanga chepe kamene tili nako mwenive osadia ngati tili pampikisano iya tie ndizidia ndizidia mukuta ndikaja nawo mukuta ndima ndiyambiri ai simukuta atinu tie ndizidia tie ndizidia ndizokumulwe ya nimakubangira kuti nanga sipano ndipanja eh matemedwa amba mwanu Ali kawo zike pese fantasy na twamata kumadusa kumata kumata nawo noti amaya jama tema chonji ndezi nafika mpaka kumagira na zanja pekani ah sie ni zine zaziko la pansi tie kuzija kwa kuzija mbanu mene mena kuite mena chonji iwa kuli makonde mali machaka ndichaka ndi zipire budya kumabenda zina zeyo kumaona kuti mbanu mene ngati mukuite mamuli panja nanga muta kha kuti muli nyumba muite mabwa tili kwao iya limango nena Akazanga, but if a bunch of men are mango tengana, Ropan the Kuzan and Malangis. In any friend who passes any Malangiso, you're the moon in faces. Bambo and Kuan. My brother was
banja ni alfawiri. Mazo tuwa jilatu ndoso kono za. Ino sinina kutengani. Kukuba isani panwe. Mukama kala. Mazo watu nyumbaya nundi iti. Amen. Chonde. Ndika mabwe lapa nundi. Sazama kulimwa chokapo. Mabia mkawo niya video kufumula mshuna haki. Nakumba nimba. Inu ngati mga topa. Lwa ninyumba mwesitani. Kukwana. Hini kutu mwesini pana ndimu. Anyamata amu kuzoko. Ndanyamata chibana. Ambili ndanyamata osho koneza. Mwanyumba sasa. Hapa kuna azipere kamoni kwa kawona azimai kwa chibu. Inu kungwa kupasa ni mwani nyamata wina uli wansi. Kionde, mkutu mwenye ni sonyi. Kasa sekelela mtu mwanyumba. Ani kama bwereza nkani kupanda nkani. Kimene tukuneni na inyezezezu. Mtuina kutu antu mahiko ni sana kalite. Aka unakutu kwa bwere nzimai wache endo. Ama kuna zika muuza maboza. Ndiye na sinu kuna kutu inu. Antu akuza ni maboza. Mwanyumba. Ya hili kuna kuti inu, hako ni ngele ni kimene yofa wako basani. Mwanyube? Kwa sani meti makutene, mwakazi sila atu. Kwa mbili, njia ndo waka masi sila. Kwa hili kuna kutu sabu jano? Maboza. Maboza. Njia ya hili kuna kutu maboza. Njia ni kumano ndiriti. Njia ya kwenye sulu kutu ya kwenye. Kwa hena? Muka hipu na video, njia kukuli lani. Zini kukutika mpanga banja, sima yampa pangono pangono. Pangono pangono. Muka hipu na kaya lifuligi. Kamu nak pernah jadi, di mana yang bangun tu bangun? Pasal benda kami nak kuasa ni, zat ibu anda mana versi saya? Isteri saya aku pasal ni pasal, mungkin mana sih? Tak pun band bambong. Semua ini aku koma. Ibu ni mana yang kamu cari kuliman? Macam ni kamu nak? Hey, faham dah kasih aku tak pick. Dah orang sorry. Paling best. Amam aku pasal saya mana, kamu yang kaya ayam, ayam yang dia aku, ayam yang mana? Kau ni kerja macam ni aja. Cikgu ni tu jual nasi isi tu kau ni. Dia pun sama juga. Agak macam ni cikgu ni awak kau. Sama kau cikgu berapa? Aduh. Aduh ni cikgu ni. Aduh pergi nak cari ni cikgu. Dah jinak tu. Jinu cikgu macam cikgu. Angkam angkum. Punggung kau ni kerja tu. Sini buku nak beli ni kau boleh apa kamu bano? Dia ni zin buku zin buku sahaja. Kau tengah ikut. Zin buat ayah. Adik kamu ilo. Adik kamu ilo. Cikgu ni jundi cikgu ni. Anu dah mahu nongkap benda poyer ayer. Mana ni versi? Nak handuk aku ambil ni phone. Simu kau yang kau boleh. Kau main bapak ni? Ah, anda yang bapak ni kan bintang nomor nomor mami jenis. Mami sibuk bapak ni kan orang ini main dengan bapak ni ano. Ia dengan siapa? Menu working ahead. Eh, menu working ahead. Bagu di jalan satu. Oh, ibu berapa kali? Kali kali. Semua anda wakut. Kau main anda wakut. Apa yang suka gula yo? Kau main aku jadi kira kau. Dia nangkap si main ano? Ia ni orang macam ni jah. Mungkin dia masuk. Mungkin dia masuk. Jepun. Mungkin dia main aku jadi Ama gula tu, libaya tu. Kalau dia, kalau dia ni aku ni kugula, kupi gula tu. Agak mula gula gula mu. Eh, lepas ni maju, lepas ni maju macam mana? Eh, gula tu juga. Bambo, di bawah mana ujaya kau punya kugula? Bambo di bawah jamu jamu. Ama kupi gula, orang ni kugula, kau mau kupi gula? Ya, muisi. Bo, ini ni kau mau berani fikir apa zua? Kau cuma kaji dia. Mungkin mana kita nak buat pasal? Ah, siapa pun kalau sini ni umur yang mana zona? Zona tak siapa yang zona dividen. Ina jadi kerja tu dia anda awi. Eh, ya. Kau mahu sini ni semua. Eh, cukup berapa kali? Asal berapa sih? Mampu, basi mana dari sini? Hendak ni puno. Chani. Sina kuuza nyimbamu. Ndakuuza kale kale kuti sima yako. Iri ku nyimba kwasunga ni Siciliya ine mena ndiye ndiye. Omaziteka bwanja kamati pasa sima ama ipasa dele anthu awiri. Lero ziteka bwanja kupasa yako yoka. Ndakuuza kuti sima yanga ndaye ndiye. Iwe yako iri nkatumo.
Wai sunga ni Sisiria tie ukati. Komande ndu kuuza hizi ngati ndikangomfusa Sisiria ndopezeti anakupasa nsema yandu hawiri waja yose ndiwe. Ina apa ndikupulisa. Ndokuuza ine sinika ine sinika Sisiria. Pandiva. Bora ndakuuza. Makwale. Chani. Makwale. Chani. Ine ndo sima menda ndi andiyanga. Ah. Yako ukamfusa Sisiria wamba. Boma bora ndakuuza ngati waja sima yanga ina apa ndikupulisa hivi. Sima yanga ingaje ni mizimu nyumba. Sisiria. Ndokuuza Sisiria. Yo Sisiria. Oho. Ndio kuima jani wewe. Ndakuuza ndio yo Sisiria. Niziko baba ni wewe. Sisiria. Eh. Odi wewe usa Mabwe zeso moto hapo, sababu zeso moto. Ndugu za Simanga ndikufuna. Yo Sicilia. Yo zikopa. Kodi yo kutijana uzimopa. Yo. Nabwera ku. Chani. Ndofuna Simanga. Sicilia tamuza huko. Kwani mbade? Yo. Ndakuza. Yo. Mukambirane ndo Simanga ndikufuna mwa. Chani. Iwe sima solaje? Ndakuza ni. Iwe zakwima sima naika moyo anthu angati. Ah ah. Sima yemene muna ndikira ndimenda idea ile. Ina sima naika ya anthu awili. Bora bora nandu zaona kuti anga kuikira nose anthu awili. Sicilia, ika nakhala ya anthu awili nkana ile peramu. Wamva? Abongo sikulina tumuzaona ngati zakutulo. Abongo.
Sana mundu wako ntunda ujari ndo ufuna upandike. Zinja wako mkwafo. Musatae ntima. Eje. Musadanda ule. Mkuchiliza ni rumazi. Imene ndi nchitu yangu. Ii dola. Ndesi mna kate nkawo bese. Dola ulo bese ni yole. Mbese na mai ndogu dadu. Tapanga na hapa. Imene ndi kunena nungu. Mwaona. Orogumu. Banja usaka kwa nisa adwa wa. Orogumu ziko. Eje. Wana mungu saname. Eje. Ilonde muna kuila jito. Marusi masewe ya. Eje. Kwa ugulisi sani. Basi nini nj Kamu yang berdiri dengan aku. Aku tidak mengerti. Iwe doro za simba iweyo. Dzina lo mwindi. Bayiro koma kama tonde. Nuno mwana na mimi mzambe kunyeso kuna kwalanga. Kama mwana azilima bakhomo ba. Azikyanji. Kuno kuchine chiri zito kombano ndiza panga ndine. Mudi mose muno tonde tonde. Ndikalamba. Mwakongo. Nemone ngamene ninjala. Chai ni very tubagalira. Ufuna jani? Ufuna jani kuno? Mbato. Maja sima jani. Unena kuti nimafuna ndikuziwiseni kuti ndinu achea ama grosi yana siyana ma village bankiwa. Nde nimafuna ndikuuzeni kuti mukalengeze magulumu kunena kuti malinga ndi za fertilizers. Tikufuna kuti anthu akagwa fertilizer asagulise. Boma linapereka fertilizer kuti tithandizire ife toka. Kuti tilime tipeze zakudya zambiri. Choncho tikagwisa lero fertilizer. Sitivutika leo zavutika mawa. Ndiye sitifuna kuti mabanja masia tijulukire timasowa zithandizo. Ndizimene ndimani makuita ndani kuti mukatitengeze zimenezi. Chabwino mfumu ai zosavuta. Uthenga au lero lomwe lino tiyamba kufalitsa. Zikomo. Eh. Ai ndatokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Kuti mwali investisa chea mathamanga mukamva kuti mfumu aitani. Eh nadziwa kuti kuchilipo chimene mfumu afuna kandiuzi. Ndithu. Zikomo kwambiri. Ai zikomo kwambiri. Ai uthenga umene ulero lomwe lino. Chabwino. Heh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 
I'm going to go to the house. Kumato ni siku meja naguzo, kumbukire? Naguzo ni nkuku, sabe meneja kulebu inotika na beja ya blagi ya na mirazi. Soro nkuku ya umaiki kami unali wetu. Ayi. Iwezo kumbukire siku meja ni maguzo ni tibe ya na mirazi ya machimu. Kumeonaka kami nauti tibe ya yokuda ya manga manga. Naguzo, kusamba. Wana so saidi la zage ndiza, papa tukufuti kati mungu enda enda. Kumano, mafumu ambira makandizi baro zao. Ata ungo tiro zao. Nda kuloze nkuku zili ya mimba, kamina uzungo segula mimba deile. Bola mwina, kwa bola nkukupa. Angukupa, ifa suka ziwa. Faka depa siti ziwa. Kabena kuti pengesa kabeni? Kumaso yo pengesa. Mwina do pita pengaso. Isiti ziwa lu mwina tapengaru. Maka hiyo. Iwe, mwina tapengaru. Nisina penge nao. Iwe, itoona tili kuno taona. Kumadi itu mwina tapengaru. Mwina tapengaru. Asi, ati pengesa. Sipono chinga shiriki tipange banji. Gaza jina yote. Ama sana pita huko. Ndiyo tinga pita toka katika pepesa afumu haji. Fumu haka mlo. Ndiyo fumu haji nyamata ise. Sakadimanga, sakadimanga nyakula. Tako nisa, tako nisa, tako nisa. Ndani ya kuna. Ndani tabika. Tadi kira kaa hitu. Tawa, tawa, ndani ya. Ndani ya. Tawa nisa, tawa. Tawa nisa, tawa nisa. Ase, ini napita. Sisa mahongi. Ini napita. Ini napita.